Wewe kama umesukumwa na mtu mmoja akakwambia kabila yako isukue. Umesukumwa na wasee wengine wakasema tuko pamoja na wewe. Wacha nikukaribishe Meru ukuje use sera, lakini sio sera ya ukabila, kuja utasema sisi tuko na soko ya majani chai, utairekebisha namna gani? Kahawa utarekebisha namna gani? Miraa uma soko katika uongozi wa Uhuru Kenyatta imefungwa na tumekuwa maskini. Utafungua soko namna gani? Ukiingia hapa sukari na uchumi wa watu wa Western utafanya namna gani? Hiyo ndiyo sera tunataka kusikia ya rais ambaye anataka kuongoza Kenya miaka ijayo, lakini si eti ni wa kutoka huku ati kabila hili. Kabila sasa ni kile tunataka kusikia na njia ya kupeleka na kuweka pesa kwa mikono yetu na mifuko yetu, sababu sisi ni watu wa kufanya kazi. Mko tayari kuchukua handout ya ambassador ama uchukari, uchumi utengenezwe, uwe na pesa yako, uwe na heshima, unapeleka mrembo wako kwa salon, watoto wako unalipia fees, mama akienda hospitali kujifungua unalipa, ama unataka ulipiwe? Mnatakaje? Unajua hata mwanaume akitaka kuambia nitalipia mama huko akienda kujifungua ni kama alikuwa anakusaidia kufanya kazi? Tunataka pesa sisi wenyewe tunjilipie mabibi zetu salon na watoto sisi tuweze kulipa tukisaa watoto. Ama namna gani? Wacha niwaambie ndugu zangu. Kijana mfanyakazi ni William Ruto. Tunamuelewa, tumniasula kama sisi. Amesukuma biashara ya kutabandilisha Kenya wakiwa na Uhuru Kenyatta na tunamuelewa. Kazi yake anaamkia saa 12 na anaifunga saa 6 ya usiku, analala saa 3. Hawa wengine hata ukiangalia macho asubuhi mnakuelewana ilikuwa namna gani asubuhi, kwa hivyo hata kuamka ni shida. Njela waweke njela za kutosha za kufunga mahasula, sababu sisi hatubanduki. Asanteni na Mungu awabariki.